Mtazamaji, tuko katika dakika zetu za lala salama hapa tukimalizia mdahalo wetu wa afya ya akili. Maswali kwa kweli yamekuwa mengi daktari, ni vile tu muda haunasi. Lakini kwa kifupi, kwa mtu ambaye tayari amejielewa, anajua kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa akilini, anzie wapi? Na wale ambao wanamzingira, wale anaoishi nao, pia wafanye nini? Kwa sababu tumeongea kuhusu dalili za upungufu wa afya ya akili, kwanza ni kuzitambua, la pili ni kukubali mimi siko sawa, na la tatu ni kuambia ambao wako karibu na wewe, wewe hauko sawa. Na likifika la tatu, ni vizuri kutafuta huduma ya mshauri nasaha. Na nitapeana namba yetu, ndiyo kama tunashirikiana na headquarters yetu, Kenya Counseling Psychological Association. Hii ni namba yetu, tunahudumu Kiambu County, lakini hii namba najua tutafikiana. 0722-367619. 0722-367619. Na pia ninataka kuomba women reps wote katika 47 counties wakiweza kushikana. Kuna mambo tulizungumzia jana na woman rep Kiambu County Anwa Muratha, na tukasema wakishikana manaki tunawaangazia sana wawezi kuleta umoja na utangamano katika familia. Na serikali iko na family empowerment policy, ni aji ama ni vipi wanaweza kufika pale mashinani. La pili naweza sema katika pale kutufika katika msikiti, tukifika katika makanisa yetu, wale sasa tunaweza sema viongozi wa kidini, na wao sahi pia wajui matatizo ya mizidi, wakue pia na zile skills. Na hapo ndo ninasema pale kwetu Africa Nazarene University tumejitolea, kwa sababu sisi kwanza kwa value yetu moja ni kuingia pale mashinani. Kwa hivyo wangekuja na hakuna ubaguzi, Waislamu, Wakristo, Wahindi, wakuje tuongee ndio tuweze kuingiza maswala ama masomo ya afya akili katika kidini. Naam, asante sana Daktari Susan Gitao ambaye ni mshauri na saha, pia ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Africa Nazarene, na ametoa nambari ya afisi ambayo pia unaweza kupata washauri na saha na unaweza kuelekezwa kwao wale ambao wako karibu na wewe. Nambari hiyo ni 0722-367619. 0722-367619. Ningependa sana kuendelea lakini muda haunasi. Asante sana kwa kutazama, tukutane wakati mwingine panapo majaliwa.